Tena mwanafunzi, popote ulipo, karibu katika somo letu la Kiswahili. Tuko katika kusikiliza na kuongea. Wakati ule mwingine tulipokutana, tulitaja aina mbili za methali na namna zinazotumika. Na tulisema kwamba methali ni muhimu, maana hutumika katika kushauri, katika kuonya na kutia motisha. Kuna mtu anaweza kuwa anapotoka ama anapotea, utahitaji kumtolea methali ili kumshauri. Na kama kuna mtu ambaye unataka kumuonya, unaweza kutumia methali. Kama kuna mtu anafanya jambo zuri, unaweza kumtia motisha kwa kumpa ama kumpigia methali kadhaa. Leo tutaangazia methali aina mbili. Na ya kwanza hapa ni methali ambazo zinatuonya kutochanganyika na uzuri wa nje. Macho huhadaa, macho yanavyoona sivyo mambo yalivyo. Na methali kama hizi zitakusaidia ili usifanye maamuzi kwa sura. Lazima uyaone mambo kwa ndani. Methali ya kwanza hapa ni yote yang'aayo si dhahabu. Dhahabu ni madini ambayo hung'aa kwa kutazama. Lakini si kila kitu ambacho kinang'aa kitakuwa ni methali ama ni dhahabu. Pili, vyote viowevu si maji. Rangi ni kitu kiowevu, maziwa ni kitu kiowevu, hata mafuta ni vitu viowevu vingine, mafuta ya taa ama mafuta ya petroli ni vitu viowevu, lakini vitu vyote hivyo viowevu si maji. Kwa hivyo usione kitu kiko maji maji ama ni kiowevu ukadhani ni maji. Lazima utofautishe ni kitu gani hicho unakitazama. Ya tatu ni uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti. Mti wa mkakasi huonekana mzuri kwa nje. Ukiukata katikati ya ule mti, kumbe hakuna kitu. Kwa hivyo uzuri wa mti si kwa nje tu, uzuri hata wa mti ni kwa ndani. Penye urembo ndipo penye ulimbo. Vitu unavyoona kwa mfano, kama umeona msichana mrembo anayevutia kwa sura, lakini kule ndani labda ni mgonjwa, labda ana saratani, labda ana kasoro. Hiyo ni maana ya nje. Mahali ambapo unaona kitu ni kizuri, hapo hapo kunaweza kuwa na kitu kibaya, lazima uchunguze. Maana palipo na zuri kuna lile baya pia. Pale kuna giza kuna nuru. Lazima utofautishe unapoona mambo haya. Maana methali hizi zinatuonya usidanganyike tu na uzuri wa nje. Naam, uzuri wa kuyu ndani mabuu. Kwa nje hata kama ni matunda, unaweza kuona tunda zuri, ukikata ndani ni mabuu, mabuu wa nuru. Tunda linaweza kuwa ni zuri kwa nje kwa kuonekana, lakini ukikata ile tunda ama uondoe maganda yake, utakuta ndani ni wadudu. Ni vizuri kuchunguza na kuhakikisha. Ya sita hapa, sihadaike na rangi tamu ya chai, si sukari. Unapokunywa chai unasema chai ni tamu, labda ni majani chai, maji majani chai umechemsha, umeweka sukari ama maziwa, maji umeweka majani ukatie sukari. Ile chai ikiwa tamu, utamu ule ni wa sukari, si wa majani. Kwa hivyo usifikirie utamu ule ni wa majani, ni wa sukari. Lazima uchunguze utamu huu, ladha hii inatokana na nini. Aina ya pili ambayo tutaangazia siku ya leo ni methali zinazohimiza kuwa na bidii. Na hii ni muhimu sana hata kwako wewe mwanafunzi pale ulipo, mkulima, mfanyakazi wa aina yote ile. Inasema kwamba mtaka cha mvunguni sharti ainame. Mvunguni ni chini ya meza, chini ya kitanda. Kama unahitaji kitu chini ya meza, chini ya kitanda, utahitajika kuinama. Hutadai unataka kitu chini na hauko tayari kuinama. Lazima una juhudi, una kazi
ni ya kufanya, kuna hatua utachukua. Mgaga na upwa hali wali mkavu. Upwa ni pale kando kando ya bahari. Mtu ambaye yuko pale kando kando ya bahari, wakati maji yanarudi baharini na yanapokuja bandarini, yanapokuja pale pwani, yanaweza kuja na samaki. Mtu ambaye yuko pale amegaagaa pale, wakati maji yatakapokuwa narudi kutoka baharini yakileta samaki, utapata samaki, na kwa hivyo hautakula wali wako mkavu. Yule amekaa nyumbani, amefika wali na amekaa na hayuko kule pwani, huyo hatapata cha kitoweo cha kula pamoja na wali. Kwa hivyo mtu ambaye anashughulika hakosi atapata kitu. Ni muhimu. Tatu, achanekae kwenye mpini wa jembe hafi njaa. Hii inazungumzia kama nilivyosema kwa wali mkulima. Maana nje hapa ni mkulima. Mkulima ambaye ana shamba na anashughulika na jembe lake kulima, kupanda, kupalilia, baadaye atavuna. Yule ambaye ana shamba na ana jembe na achaniki, atumie jembe lake katika kazi yake pale shambani, basi asitarajie kuvuna. Kama wewe ni mwanafunzi, kalamu yako ifanye kazi, kitabu chako kifanye kazi, kishughulikie masomo yako, kuyashughulikie jambo ambalo unahitaji kufanya, ufanye ili baadaye utapata matunda yake. Hii inahimiza kila mtu, kila alicho nacho akifanyie kazi. Kazi ambayo umepewa, shughuli ambayo umepewa, ukishughulikia kwa bidii, bila shaka utakosa kitu. Kama vile mkulima akishughulika na jembe hatakufa njaa, lakini wale wasiolima basi watabaki kuombaomba ama wafe njaa. Ya nne, atangae sana anajua kujua. Huyu mtu ambaye ametoka amerauka asubuhi kushughulika, kutafuta, kuchuma, jioni akirudi hakosi atapata kitu. Ni kama yule ambaye anagaagaa pwani. Ukigaagaa pale na upwa huwezi kula wali mkavu. Huyu ambaye ametoka mchana kutwa anahangaika akitafuta, akifanya kazi, akitia bidii za mchwa, ajengaye kitukuu kwa mate, bila shaka huyo mtu atajua. Lakini yule ambaye hatangi hatajua, na maana kwamba hatapata chochote. Ya tano ni kwenda bure si kukaa bure. Ikikaa tu bure mfanye lolote si sawa na mtu ambaye ametoka. Hata kama ametoka tu bure, kutoka tu hajui endako, lakini ametoka, huyo mtu ni bora kuliko yule amekaa akingoja. Maana akingoja anangoja nini? Ni vizuri kuondoka na kushughulika. Yeye nakwambia uondoke, ushughulike. Usijali utapata ama hutapata. Kule kutoka ni bora kuliko kukaa. Ya sita, mchuma juani kuna kivulini. Wakati wa shughuli kuna dhiki, kuna kuchoka, kuna kuumia, kuna kuwa hata na njaa. Lakini ukisha chuma, ukisha fanya kazi, wakati wa kula utaketi chini na utakula kwa raha zako, kwa sababu ilikuwa ni bidii yako. Kwa hivyo huwezi kula kivulini kama hujachuma juani. Lazima utavumilia dhiki katika kutafuta. Utavumilia dhiki katika kuchuma. Utavumilia dhiki katika kazi. Na baadaye mavuno yake ni kulia kivulini, yani utakuwa na raha, utatulia, utakula kile ulikuwa unatafuta. Ya saba ni ukiona vyaelea vimeundwa, usione kitu kwamba ni kizuri ukafikiri kimekuwa tu kizuri, kuna mtu ameshughulika. Kuelea hapa inataja kuhusu merikebu au meli au dau. Ukiona limeelea, ukiona meli imeelea, ni imeundwa ielee. Haielei kuelea, imeundwa ielee. Kitu chochote ambacho unaona ni kizuri kimeshughulikiwa. Na wewe ukitaka kitu kizuri maishani, ukitaka kitu kizuri chako, kishughulikie, kifanyie kazi, kitilie bidii na kitaelea. Na sifa zitakurudia wewe
uliyetia bidii. Na yule atadunishwa na kugalibishwa ni yule aliyezubaa na kukaa nyumbani na kungojea mambo yaje na hayakuja. Mwishowe utajiuma kidole. Asante sana wanafunzi ambao umenisikiza pote ulipo, na kwaheri kwa sasa. Tutaonana tena tukiangazia aina mbalimbali za methali zinazotuonya, zinazotupa mashauri na zinazotutia motisha. Asante na kwaheri.